Katika gazeti la Daily Nation, Wilbroda, leo hii tunaangazia siku 1000 tangu Rais William Ruto achukue hatamu za uongozi. 1000 days tangu aingie pale. Sasa hii ni kama half-term mark ambayo inaonyesha performance ambayo ameweza kuifanya Rais William Ruto katika muda ambao amekuwa pale uongozini. Kwa upande wake yeye mwenyewe ama serikali ya Kenya Kwanza inajivunia, inasema kwamba jamani, uchumi, ukiangalia uchumi kwa sasa GDP imeweza kukua by 4.8% mwaka 2022, ikaweza kushuka mpaka 4.7% 2024, kuhakikisha kwamba mambo yalikuwa haendi vizuri. Inflation saizi ukiangalia iko at 3.8%. Wakati alikuwa anachukua hatamu za uongozi, inflation ilikuwa 7.6%. Inflation yani ule uwezo wa kununua vitu, yani hali ya maisha, ule uwezo wa kununua vitu. Na shilingi ya Kenya wakati Rais William Ruto alikuwa anachukua hatamu za uongozi, exchange rate vile tunazungumza kwa saa 2022 ilikuwa shilingi 129, kwa sasa ni shilingi 120. Sasa ukienda kwa serikali yenyewe ya Kenya Kwanza, inajivunia siku hizi 1000 tangu awe katika mamlaka. Rais William Ruto anasema kwamba wameweza kujenga nyumba za affordable housing, nyumba ambazo zitabadilisha taswira ya makazi kwa Wakenya. Serikali inasema Hustler Fund inafanya kazi, ile pesa ambayo wananchi wanakopa pale kuweza kununua. Ndio. Wanasema katika sekta ya kilimo kuna ile subsidized fertilizer ambayo imeweza kubadilisha uzalishaji wa chakula, na ndio maana kwa sasa ukiangalia taifa la Kenya tunaona bei ya vyakula kama vile unga imeshuka. Kitu cha tatu ambacho nne ambacho wanazungumzia serikali ya Kenya Kwanza inajisifu, inasema sasa SHA inafanya kazi. Katika sekta nyingine ambazo bado zinatashwishi, sekta ya elimu. Ukiangalia sekta ya elimu, Wilbroda, fedha za capitation katika shule za msingi na sekondari bado hazitoki. Hazitoki on time. Kumekuwa na shida. Kuja uangalie economy, angalia cost of living, hali ya maisha, gharama ya maisha kwa Mkenya imekuwa juu zaidi. Wakenya wengi gharama ya maisha imepanda, lakini income ama mapato hayajaweza kupanda kuambatana na kupanda kwa gharama ya maisha, na hivyo basi wengi wamekuwa kishindwa kuweza kusustain, kusurvive ama kulipa hata bill. Vile tunazungumza hivi, kuna watu mpaka leo tarehe 9 hajalipa rent ya mwezi wa June. Kweli. Tuje katika kuangalia pale miaka hii, siku 1000 tangu aingie mamlakani, rule of law. Ukiangalia Wilbroda, wa Kenya bado hawajafurahishwa na jinsi serikali imekuwa ikifanya kazi. Kuna mambo mengi ambayo unaangalia jinsi yanafanywa. Wapinzani wakati ambapo wanajaribu kujitokeza na kutoa sauti yao kwamba hatujafurahishwa na hili, wanakamatwa, wanapigwa tear gas. Tumeona arrest bado zinaendelea. Vifo kama kifo ambacho tumekiangazia cha huyu kijana Albert Ojwang. Kweli. Moja hapo ya masuala ambayo bado hayanani. Ukiangalia siku 1000 zimepita, tunafaa kuwa na michezo ya CHAN hapa nchini Kenya kuanzia tarehe 2 mwezi August. Leo ni tarehe 9 mwezi wa June. Zimebaki siku ngapi? Siku chache, lakini stadium haijaisha. Renovation ya stadium haijakamilika. Bado serikali ilitoa ahadi kwamba itaanzisha Heroes Benevolent Fund ya kuwasaidia wale celebrities ambao wamesaidia katika mpira, wanariadha, wana michezo. Mpaka sasa bado. Yani ukiangalia hizo ndo siku 1000 za uongozi wa Rais William Ruto. Lakini upande wa serikali wanajisifu, wanasema ya kwamba kuna yale ambayo tumeweza kuyafanya. Sijui kwa mtazamo wako Wilbroda unaonaje? Luchivia, bado tuko mbali sana. Kuna ghadhabu nyingi sana kwa Wakenya tukiangalia hali ya maisha kiuchumi, Luchivia, hata wakisema ya kwamba GDP yetu ati imepanda. Mimi unajua sielewi hii kitu ya GDP inapanda na mwananchi bado anasikia ugumu na uzito wa hali ya uchumi. Ndiyo. Mimi kama mwenyewe binafsi nasikia uchungu na uzito wa ya hali ya uchumi. Ndiyo. Sasa hii GDP, lakini GDP sasa imeshuka. Ilikuwa 4.8, sasa imeshuka 4.7. Yes. Kuonyesha kwamba uchumi haukui Luchivia. Uchumi haukui. Manake uchumi ukikua, mimi kama mwananchi I can feel it. Ndiyo. Okay? I can feel it. Kuna vitu pale nyumbani ambazo sitapata ugumu sana kuweza kuvipata.
kama chakula Luchive inakuwa ni ngumu kupata, alafu hali ya usalama imeenda ikizoroteka kila uchao. Yes. Kila uchao kuna vifo na kuna kukamatwa ambayo it does not make sense at all. Na bado wizi wa ng'ombe umerejea. Yes. Watu wanapigwa marisasi kule Tote, eneo la Elgeyo Marakwet. Bandits ndio hao, mashambulizi ndio hayo. Sasa ukiangalia pale, mi naona ni kwamba siku 1000 za Rais William Ruto mamlakani, kuna a lot of missed targets kabisa. Isipokuwa